Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve show. And of course, we are the number one online TV show. Na leo, gadhimiti leo tuko wapi? Kwanza naanza na slogan ni chimbe. Chimbe tete. Yasa. Tuko ndani ya National Park, courtesy of Olibi. Olibi. Yeah, ndo imetuleta hapa. Olibi ndio logo yao, expansion. Ya hii lembo, Olibi. Olibi Sungom Skense. Ambana. Assemblage. Olimi expedition. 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 Olimi expedition. Olimi expedition. Imecholo kamti. Sasa mimi niko nyuma ya hii muti. Rukuo, mimi ni rukuo. Shurona hapa kuna nini? Hii ni rukuo. Sasa mimi niko nyuma ya hii muti. Yeah, unajua last time we did a video. Na mtubebe murata kitu kama ile tubebe. Ya watoto. Si tutatoshea. Gadhimiti abebewa chini na mimi nibebewe hapo juu. Last time tulikuwa na Gadhimiti alisema anatamani sana kufika game park aone wanyama. Yeah. So Olibi walikama along. That's why leo tuko hapa tutakuwa tukiona wanyama. Unataka kuona wanyama gani? Niko denga, niko denga. Mimi nataka kuona millipend, nione centipend, na mimi nataka kuona rukuo. Na mulodhi, fisi. Rukuo. Huyu anakuwa kati mfisi. Sasa nataka nione hiti mwenzake. Huyu anakuwa hiti. Sasa yuko ni team fisi na niko na mukinyi leo. Leo lazima ni brush meno. Sasa Olibi mimi Kenya nawaambia mbalikiwa sana. Mimi niliombaga. Nikasema nataka kuja game park na nimekuja, unaona baka Maasai wananiangalia pale, nimekuja game park, wajaiona kitu kaa hiyo. Na sasa ile ndio kambulimbu wenye tumekuja nayo. Ile ni Olibi kambumbu. Kujani, come back. And enjoy the football. Nairobi. Sasa hapo baka. Ende nataka millipend. Hapana, hii ni millipend hii. Unajua kitu tunajua. Olibi expedition clear game. Lakini ni clear game Olibi expedition. Unaona paka? Ana ndiko na nyasi. Gari imepanda nyasi. Iko na tairi wazimu hii nganya. Hii si sakomboa. Olibi expedition. Olibi expedition. Hii si ya watu mboakini. Expedition. Hii si ya wase hawa mboakini. Unaona nganya zao vile ni ndiangi. Mpaka iko na nyasi. Au wani wewe lebo ni Land Cruiser. Iko mpaka na nyeki. Land Cruiser. Toyota Land Cruiser. Na kaulali ya clear game ako pale ndani. Sisi tuliko tunadhani ni probo. Huyo atakula mkate yetu. Kaulali ya kwa nini ya kula mkate? Kaulali ya kula mkate. Kaulali ya kula mkate. Oi, wewe unafungua wapi? Kaulali ya kula mkate. Kaulali ya kula mkate yetu. Mimi namuogopa.
Ingeni wanyama Ai, kwani hii kambologo so inashiko aje cheki mimi sioni vizuri vei. Ah, hizo dingine. Sasa ninazika hivi naona macho ndani. Ah, hizo dingine. Nani? Binu Alisha, hii yenye miangalia na huku
Unajua hizo ID kubwa ndio unavaa weka hivi kwanza ndio unaona mimi naona macho hinga hingoria hinga hingoria. Hiyo huko. Eh? Huko. Kai. Ai. Nimeona kama iko hapa. Clock. Ipo. Hippopotamus. Lazima nidhimirie. Hizi ziko pale. Na bona aje zitokea hapo. Sikuja one kingani. Unaona? Eh. Ai. Ndio hii. Sisi kwa tumia kambori logo sio kuona kingani. Karuru na koja tumia kambori logo sio kuona nione. Ah, koja kwanza nione acha kufala. Sisi kwa na kambori logo sio. Gai. Kingani. Na iko wapi hiyo kingani sio ni kwa? Si ndio hiyo kingani. Ah, karuru sio acha kuni. Nimidia. Nimidia. Nione. Tu dadi na ku. Yo kanyangi. Wewe ni viatu. Gai. Ah, sisi tuwe viatu. Gari tanuka paka tukose. Tukose hapa. Gari tanuka tuwezi wadanganya. Ati tanuka? Tanuka. Gari, cheki vila zindiko waka. Cheki vila hizi nguo, cheki nguo vila ime. Gari. Gari. Unaona zile zinatokea masikio pale? Mm-hmm. Hippopotamus. Hippo, hiyo kitu inatoshana kama Nissan. Hiyo kitu inatoshana Nissan. Gani, hiki? Hiki kiko hapa kwa maji? Naitwa hippopotamus. Kishaitoka kwa ile maji ama kinakaa. Inatokanga usiku inakula nyasi. Inakulanga nyasi hii. Kama ile iko pale. Aya. Aya. Kuna kitu kwa hapa kwa hii. Kajua crocodile. Si ni crocodile. Si hata mimi naweza kaa nazo hizi. Na kuna na ile inakunia. Mm. Inaachilia mbimbi. Hebu nione. Hebu nione na hii. Najaribu kuangalia. Oh, niko hapa nimekaa. Kai, na heti yangu anafanya kazi huko. Heti yangu ana kitu mzuri. Eh? Oni heti yangu huko. Ndio wale. Hii kingangi ni kama imekufa ya. Ya kufa, ni joi na hota. Ni kubwa. Hebu. Sila ni mtuo hii. Hebu niona na kimbolongo so. Sasa manzi wa kibira likuwa nasema na nizamaliza hii kitu mani. Kimbolongo so. Na utoweta sine peka luluma kimbolongo. Kila mtu waona na kimbolongo so. Kila mtu anaone hapa na kimbolongo so. Unaona dhimizi ya. Oh, razima udhimizi. Usikanyange fridge. Oh, hata nikae hapa. Kaguo ye. Kulikuwa ni mebeba ni. Oya. Hii fridge ni ina kitu. Usikanyange. Hey. Unaona karuruma? Wadu. Pimisha. Haya, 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 mbona? Tunisaidie miwani zako. Wewe unajua zinavuta mpaka hapo unaionea hapa. Zinavuta tu macho yangu, yako haiwezi ona kitu. Sasa ule unaona kitu? Eh, sasa inaona kila mahali. Unaona karuruma? Eh. Umeona nini? Zile zinafilipoa. Sigira kinacho aje kikroko. Zile nini vitu zinafilipoa? Kaiko kwa maji. Unaona venye imetulia hata unaweza sema ni kimawe kiko kwa maji. Hebu gaza. Unaona kaza ingia hapo. Unaweza katanisho mara hizi. Bili, bili. Voga, voga. Nini ni imelala huko? Bora rodoli imeruka juu. Hii kitu ni kai imekubwa. Na ni kubwa. Yaani hipo na crocodile iko kali. Hebu shika mbone. Gani hiyo? Ni kikubwa. Wapi huko? Pale pale kwa pale. Kuna hipo ingine, kuna crocodile mwingine pale. Pale kwa mchanga kuna moja. Hebu niangalie. Na hipo. Na sidio hii karoka gunu hapa. Ni nini mrashida mkiangalia bahari ya dhimiti? Nini? Sidio hii karoka gunu hapa. Karoka gunu ndio hii. Karoka gunu sidio hii hapa. Ni nini? Karoka gunu ni hapa tuko Nairobi National Park. Expedition. Arabia Foundation. Tuko na Mandumba. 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 Na mimi nasikia aje. Niko ndani. Ni kama tena mele metani. Niko ndani ya Yesu. Na mele metani. Ndani ndani ya Yesu. Na mele metani. Niko ndani ya Yesu. Ona boli ona. Haya, haya, haya. Ila ileto bili pad. Ila ni bili pad. Ila imekura ime Ni wangu. Itangala, akingala, watashangaa. Nyota yangu, itangala, akingala, watashangaa.
Mungu kibariki, bariki chokola. Mungu kinua, inua chokola. Mungu kibariki, bariki chokola. Mungu kinua, inua chokola. Na by the way leo niko na zawadi ya Mungai, walifikisha 3. By the way Mungai mtu kuna zawadi yako. Mungai mtu kuna zawadi yako. Niko na zawadi yako tukena mbuya. Surprise gojea tu wewe. Ya 300 kile. Alikataa kupiga salaha ya Mungai. Mungai tutakaa silika. Ulikataa kupiga kwa sasa tuko na zawadi yake. Mtaiona. Unaona zawadi. Aya, Adria Drake subscribers. Ulifanya vibaya. Mimi nilikuwa nimegojea msombero yako. Ulikuwa tunagojea msombero yako. Hapana, tuko na zawadi yako ya 300K. Utaiona, utaiona. Utaiona, surprise. Sawa. Iko kwa ile gunia ya Likio Modi. Iko kwa ile gunia. Iko hiyo. Hiyo gunia. Iko ni aliwaambia. Mimi unatuchanganya. Iko gunia niliwaambia ibabaki vitu mbaya. Sasa nimeanza kupea watu mapromoso. Mapromotion. Sasa Mungai walifikisha 300 subscribers. Ukakataa kutuitia msombero. 300,000 subscribers. Kuna zawadi yake iko ndani ya gunia. Keep it lock. Chimbe! Chimbe tete. By the way gunia ni mimi ya kia security. Wewe. Ni mimi ya kia security. Iko na zawadi yako. Ile tunaona ndege hapa eh. Common millipede. Ile common millipede. Ile inaona. Inland. Yeah. Common Ilan. Ilan pale. Na ni ndume hiyo ama ni mama? Ndume iko na kanini hapa mbele, iko na kapembe kidogo hapa mbele. Na mtoto. Haina. Ati mtoto haina. Haina mtoto. Mbona ni mnono hivyo hivi? Sasa ndio niko nasema hii gunia iko na zawadi ya Mungu hii. Je, mtaipenda? Mungu hii by the way. Mungu hii. Si wewe ulikataa kununulia msobero this time? Si tunakupea zawadi. Mkuu wa pole. Hapana, usitunulia saini si tunakusurprise. Sasa hii tutaki zawadi yako. 300 ni yetu. Zawadi yako ni yako. Lazima tukusurprise. Mkikuni ya chokora, wasome akozoea gunia ya chokora inabeba takataka. No hii agadhimiti. Mkiwa na director wako tuko na zawadi. Mkiwa na agadhimiti. Haya mkiwa na director wenu. Na wataenda kujire. Iko jaa tu. Hebu kiasi nini niko hapa ndani Mungu hivi. Gas, gas. Mandizi. Ah, hata kuangusha geje. Mimi kwa hapa Mungu hivi. Ah, viatu. Ah, kwani nini ya Likomodi? Si hatuna pesa. Si hatuna pesa. Si hatuna viatu za kupeana. Ah, nini sasa? Nini sasa? Neke, neke reu. Neke kwa idio WhatsApp. Keki. Keki hai kwa nini baadhi? Mutolea, mutolea tu. Mimi nakwambia inaweza kuwa ni kakoge. Inaweza kuwa ni kamlila. Ajui. Inaweza kuwa ni kakoge ama kamlila. Inaweza kuwa ni nini? Tuko na surprise hapa. Unajua wase wajua kakoge na kamlila. Wacha wataona. Wacha tuonye kakoge. Kakoge. Wewe usitoe kuwa. Hapana na onyeshe hapa. Kakoge. Sema ni nini? Sema ni nini? Ndio na kiazia. Nikifanya hivyo na. Hivi kakoge, kakoge. Hivyo kwaja hivyo. Sema. Eh, kakoge. Kakoge ni ama kama nyinyi ama kadhabuza. Ama kadhabuza. Eh, zote zina rai. Nakasefu, nakasefu. Nakasefu. Lakini lakini ya Mungu hii si hiyo. Hiyo hiyo. Tuko na prize. Eh, tuko na prize. Ama tumbe matungu lumba. Matungu lumba. Hapana. By the dereva. Ni ya game pass. Hii ni hatu ya game huu. Eh. Sasa ninakata nina hii gunia yangu ya zawadi kem kem. Hii gunia yangu. Imejaa zawadi kem kem. Eh, Mungu hii hapa iko zawadi yako kem kem. Sawa.